kukaribisha tena katika sehemu ya sita ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa na Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter, imeletwa kwenu na RK Simulizi. Maelezo ya Mama Juma yalimuingia vilivyo Bimwasi. Akilini mwake akaanza kuweka msimamo na fikra mpya kuhusu mtoto wake. Bimwasi akaona taswira mbele ya macho yake, jinsi mtoto wake anavyokwenda na kurudi kutoka shule. Akawaza na kuwazua kuhusu maelezo aliyoyapata. Vitengo maalum alijiuliza mara mbili mbili kuhusu vitengo hivyo. Vitawezaje kumsaidia mtoto mlemavu, hasa akiwa albino asiyeona vyema ubaoni? Alijiuliza sana. Mwishowe akaamua kumgeukia na kumwambia Mama Juma, "Sawa, nimekuelewa jirani yangu. Wewe ni mtu mwema kwangu. Nashukuru kwa kunitoa gizani. Sasa naona nuru mbele yangu kuhusu hatima ya Baraka. Namsubiri baba yake ili niongee naye, nimsikilize mwenzangu naye atasemaje." Mama Juma alifurahi sana kusikia jibu hilo kutoka kwa jirani yake, kuwa ameelewa na kuwa na fikra imara kupata mwelekeo kuhusu mtoto wake Baraka juu ya kupata elimu. Baada ya muda, Mama Juma aliaga na kuondoka zake huku akiwa ni mwenye furaha kutokana na ushindi aliyopata. Ilikuwa majira ya mchana, mishale ya saa 7 kamili. Jua lilikuwa kali mno. Pilika za watu na wakazi wa eneo hilo ziliendelea kama kawaida. Watoto nao walikuwa wakirudi kutoka shuleni. Tausi alikuwa miongoni mwa watoto hao, aliongoza moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Alipofika, alibisha hodi na kuingia ndani. Hapo akamkuta mama yake amekaa sebleni akichambua mboga za majani aina ya mchicha. Muda huo alikuwa yuko peke yake pale sebleni. Baada ya kuingia, alimsalimia mama yake na kupitiliza chumbani kwake. Huko alibadilisha nguo zake za shule, kisha akachukua kitabu chake na kuelekea chumbani alipokuwa kaka yake Baraka. Alipita kwa tahadhari ya hali ya juu kutokana na kumwogopa mama yake. Hakutaka kumkurupusha na kumshtua mama yake, maana alijua fika akimwona kipindi anaingia chumbani humo atampiga na kumfukuza kwa viboko. Ndio maana akaamua kwenda kimya kimya bila ya mama yake kumuona. Tausi akafanikisha kuingia chumbani humo na kumkuta Baraka amelala kitandani. Akamwita na kumwambia, "Baraka, Baraka, amka." Tausi alimuita, "Naam dada, amka, nimekuletea kitabu." "Sawa, leo tutasoma kama kawaida." "Sawa." Baraka alifurahi na kutaka kukiona kitabu hicho. Kitabu kilikuwa kimeandikwa Tola Mlagizani. Tausi bila ya kubisha alikitoa kitabu hicho na kumuonesha ndugu yake. Baraka alikiangalia kitabu hicho na kumwambia dada yake amsomee. Tausi alianza kumsomea kaka yake hadithi zilizokuwa ndani ya kitabu hicho. Tausi akiwa anaendelea kumsomea Baraka, mara wakasikia mlango unafunguliwa. Walihamaki kumuona mama yao akiingia katika chumba hicho. Tausi alidua, kitabu kikiwa mkononi mwake hakuwa na jinsi, ataanzia wapi kukificha? Maana alikuwa ameshachelewa kufanya maamuzi hayo, kwani mama yake alikuwa kashakiona kitabu hicho tayari. Bimwasi aliingia ndani, alimkuta Tausi akimsomea hadithi kaka yake, naye akaamua kukaa pembeni ili kusikiliza hadithi hiyo. Tausi akiwa amedua pale chini, alipokuwa amekaa akasikia sauti ikitoka kwa mama yake ikimtaka aendelee kusoma hadithi hiyo. Tausi alifunua kitabu hicho na kuendelea, huku mama yake akiwa amekaa juu ya kiti kilichokuwa ndani humo. Tausi alisoma mpaka mwisho wa hadithi hiyo na akafunga kitabu na akamgeukia mama yake na kumwambia, "Nimefika mwisho wa hadithi hii ya Tola Mlagizani. Dada, ningejua kusoma na mimi, ningemsomea mama hadithi." Baraka alisikika akimwambia dada yake, "Wapo wenzako kama wewe, wanajua kusoma na kuandika."
Tausi alimwambia ndugu yake, "Mama, unamsikia dada Tausi? Nipeleke na mimi shule." Baraka alimgeukia mama yake na kumwambia, "Subiri baba yako arudi, niongee naye." Mama yake alimjibu jibu hilo. Wakati Bimwazi anaongea na watoto wake, punde bwana Ahmed alirudi kutoka kazini. Alipoingia tu ndani, alimkuta mkewe pamoja na watoto wake wakiwa sebleni. Alitupa jicho lake vizuri, alimwona mke wake akiwa hana furaha. Akajua labda mke wake atakuwa anaumwa. Akaamua kumuuliza kisa na mkasa kilichomsibu mpaka akawa katika hali hiyo. "Vipi mke wangu, unaumwa?" "Siumwi chochote, isipokuwa masuala ya Baraka yananitatiza sana." Bimwasi alimjibu mume wake, "Masahibu gani tena hayo mke wangu? Leo Baraka ameleta majanga." "He, majanga gani tena?" "Bado anang'ang'ania kwenda shule." "Bado anaendelea kushikilia msimamo wake?" "Ndiyo. Leo dada yake Tausi amemsomea hadithi. Basi imekuwa tatizo. Sasa tufanye nini?" "Kwa kweli hatuna budi kumpeleka Baraka shule. Ikimshinda atarudi, maana pale alipokuwa akisomewa hadithi na dada yake, basi na yeye akataka asome mwenyewe. Pia nasikia shuleni kwao kuna watoto walemavu wa kila aina na wanasoma, na yeye tukimpeleka ataweza kusoma pia." Bimwasi alimwambia mume wake, "Jamani, mtoto mwenye ulemavu tena albino, viungo vyake havifanyi kazi, miguu hana, macho hayaoni vizuri, atasoma vipi huyu?" Bwana Ahmed alimuuliza mke wake, "Sawa, nasikia watoto walemavu wote wapo na wanasoma pamoja." Bimwasi alimsisitiza mume wake, "Basi tutampeleka tu na yeye ili akasome." Bwana Ahmed alimjibu mke wake, "Wakati mama na baba wakiafikiana kuhusiana na kumpeleka mtoto wao shuleni, Baraka na Tausi walifurahi sana kusikia neno tutampeleka. Hakika walifurahi sana. Walijikuta wakikumbatiana kwa furaha, huku Baraka akilia sana kwa furaha ya kwenda shule. Akaona kuwa ndoto iliyokuwa inamsumbua kwa siku nyingi sasa imekuwa kweli. Baada ya maongezi ya Bimwasi na mumewe Ahmed, waliafikiana kwamba mtoto wao Baraka watampeleka shuleni. Kila mmoja akatoka pale sebleni na kuendelea na shughuli zake. Ilikuwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 2, majira ya asubuhi na mapema, Bimwasi aliandaa kifungua kinywa, kisha wakajumuika mezani na familia yake ili kupata kifungua kinywa. Walipomaliza, bwana Ahmed na mkewe wakiwa na mtoto wao Baraka walifuatana na Tausi kuelekea shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko. Walifika mapema sana kuliko watu wote pale shuleni. Walitafuta sehemu na kukaa ili kuwasubiri walimu wa shule hiyo. Bimwasi na mumewe walikaa pembezoni mwa madarasa ya shule hiyo, huku akiwa ni wenye mawazo tele kuhusu mtoto wao Baraka. Baada ya nusu saa kupita tangu kufika kwao, wakaona wanafunzi wa shule hiyo wakiwa wanaingia mmoja baada ya mwingine. Wakati bwana Ahmed na mkewe walipokuwa wamekaa, waliona wanafunzi wakiwa wameshikana mikono na wenzao, wengine wakiwa na fimbo nyeupe mikononi mwao, wakigonga mbele, kushoto na kulia, huku wakiwa wanatembea kufuatilia fimbo hiyo. Wengine wakiwa wanawasukuma wenzao wakiwa kwenye baskeli za watu wenye ulemavu. Na mpaka kufikia hapa, hatuna la ziada katika sehemu ya 6. Tukutane tena katika sehemu ya 7 ya simulizi hii ya Chozi la Baraka. Jina langu ni Leonard Peter. Imetungwa na Etatu Kihondo na kuletwa kwenu na RK Simulizi. Asante. Ah,